ndio hiyo barabara tumalize. Tunaelewana? Mtu akishindwa na kazi si anasafirishwa anatoka? Ama namna gani? Tunaelewana? Vile vile tumekubaliana na nyinyi ya kwamba wakati nitakuja kufungua mambo ya maji ya pale Mutembei na ile kazi nyingine iko hapa, mimi nitarudi hapa tena na nitakuja hapa Homa Bay mpaka munizoe. Ndio. Kwa sababu hata mimi najipanga kuwazoea. Ama tunaelewana? Tunaelewana? Vile vile kule Mfangano, nimesema ile barabara ya Ring Road kule Mfangano tumeanzisha leo, tumeweka milioni 300 ya kwanza kutengeneza barabara ambaye haijawahi kuwekwa kule Mfangano. Lakini nimesema next year nitapanga hiyo barabara pia tuongeze, tuweke lami, ndio tuhakikisha kwamba kila sehemu ya Kenya inasonga mbele. Lakini mimi niko na maswali kwenu watu wa Homa Bay, na nataka mnijibu na mseme ukweli. Nyinyi watu wa Homa Bay, si barabara ndio hii mimi najenga? Mumesema niweke ile ya Sindo mpaka Sori niweke lami, na zile ya Mfangano niweke lami, na hii ya Kanyatiang niweke lami. Lakini swali mimi niko naye hapa, kuna watu wanachoma lami kila wakati. Mimi nataka mnipatie hakikisho ya kwamba lami haitachomeka. Mimi nauliza nyinyi, lami itachomwa tena hapa Homa Bay? Lami itachomwa hapa tena Homa Bay? Kwa sababu mimi sina pesa ya kuharibu. Kama lami ni ya kuchoma, tuwachane naye. Munasema hakuna mtu atachoma lami tena? Kuna mtu atachoma lami tena? Hebu niole wana anasema hakuna lami itachomeka tena hapa Homa Bay. Tuwache kuchoma lami ama namna gani? Tuko pamoja? Vile vile niko na swali ya pili. Sawa? Nimetembea duniani kote. Nimeenda Marekani, nimeenda Ujerumani, nimeenda Uingereza, na wengi wamekubali kuja kuegeza ama kuwa investors katika taifa letu la Kenya. Lakini wameniuliza swali. Wameniambia, wewe hasla, tunasikia watu wako ni watu wa fujo.